Unajua wale wengine wanaangaika dunia uko nje wakitafuta vile wataungana kikabila ili waongoze Kenya kikabila. Lakini wewe unatembea every day kukutana na maasla ili uunde serikali yako pamoja na wananchi wote wa Kenya maaslas. Ila kitu ingine ya maana ni vile umepitisha Mungu mbele. Wengine wanauliza, and I'm very ashamed of them. Wengine wanasema, ati wewe unatoa pesa yako kusaidia maskini. Kwani, Mungu kama amekubariki, hata Biblia yenyewe imesema ile mkono inapeana, ndio imebarikiwa. Kwa hivyo sisi, Wakamba, and very soon, Your Excellency, I want to invite you to one of the local FM stations. Musi FM, Baitu FM, hizo zote, wende uongee Kikamba. Ujue Wakamba saa hii, hawataki kupotea tena. Unajua mheshimiwa Deputy President, this Machakos County, walinichagua na Jubilee. Nikiwa peke yangu, nikisaidiwa na Kawaya, akiwa affiliated na Jubilee. Hawa watu wa Machakos waliona ile njia Kenya inaenda. So, tukianza maneno, hawa wa Machakos wanakuanga number one, kuona mbele vile Kenya inaendelea. Saa hii, they know UDA, na hapa UDA tumeandikisha 22,000 members. Na hiko wengine tutaendelea kuandikisha, nataka tufikishe 70,000 hapa Machakos Town Constituency. Why are we doing that? Kwa sababu hatutaki William Ruto, Deputy President, awe president bila kura ya Mkamba. Hatutaki yeye apite na watu wengine, na sisi Wakamba tukuje nyuma, tuanze kusema tunataka kuwa ati watu wa mkono.